kuanzia miaka 14 mpaka 45 inaitwa miaka ya ujuaji. Najua kila kitu, sitaji maelezo. Ndio maana ukiwakuta vijana wa rika hii wamekaa kwenye kijiwe, hakuna anayemsikiliza mwenzake. Huyu anaongea, mwingine anasema wewe nyamaza, jambo liko hivi na hivi, wewe nyamaza, mambo ya. Yaani ni kipindi cha utuaji. Yaani kila mmoja, ukitaja habari za Rais Magufuli utafikiri alisoma naye, walizaliwa wote. Ukitaja habari za Obama utafikiri ni mjomba wake. Ukitaja habari za nani utafikiri, yaani kila kitu yeye anakijua. Kipindi cha 14 mpaka 45 ni kipindi cha nini? Najua kila kitu, sihitaji msaada.